Katika kijiji cha Kahuho ndiko Shujaa Timothy Waidhaka anakoishi. Eneo hili lenye rutuba limesheheni wakulima. Aidha, Waidhaka ni miongoni mwa wale waliojitosa kwenye vita dhidi ya ukoloni na kusaidia Kenya kunyakua uhuru wake kupitia kundi la kupigania uhuru la Maumau. Hata hivyo, angali na kumbukumbu ya matukio ya zaidi ya miongo mitano iliyopita. Nigachikwa nikiwa miaka 15 huko kwa mzungu. Nigachikiwa huko. Tukiwa tumekunywa kiapo na hatukutambua, wala hakutambua, wanaweko kando. Tukachukuliwa moja kwa moja mpaka Nakuru prison. Tukalala huko. Akiwa anasherehekea umri wa miaka 90, afya yake inamfeli kutokana na mateso aliyopitia kwenye gereza tofauti humu nchini. Aidha, macho yake yangali ngangari licha ya wakati mwingine yeye kupoteza ufahamu kuhusiana na matukio ya siku. Kile ambacho kiko daima akilini mwake ni mchango wake wa kupigania uhuru wa nchi hii. Tukavunguliwa kunasemekana watu warudishwe makwao. Ndio mimi nilirudi nyumbani. Hapo ndio nilionea mama yangu na ni akanieleza vizuri, ndugu yako alikufa ziko mwaka fulani na baba yako. Wengi wa mashujaa wa Maumau wametokomea kwenye lindi la uchochole, huku wengi wao wakisahaulika. Ni suala ambalo linamkera Waidhaka, ikizingatiwa kuwa walichangia pakubwa katika kuhakikisha kuwa wananasua Kenya kutoka kwa mikono ya mbeberu. Baba yangu mimi ninajua ni shujaa aliyesahaulika. Hata hadithi yake hatukuijua vizuri mpaka leo, na inamfanya mtu kutaka kulia kwa sababu amepigania sana kukomboa nchi hii. Na wakati mashujaa wanatangazwa, hatujasikia wale ambao wanatangazwa walipoteza ndugu zao, akampoteza babake, akastiza masomo yake, akawa sasa ameanza kutafutia mama yake chakula. Kwa mujibu wa mkewe Grace Wanjohi, walijitoa kimasomaso kuhakikisha kuwa vita hivyo vinazaa matunda. Jukumu la wanawake lilikuwa kuwapelekea wapiganaji wa Maumau vyakula kichakani. Mimi nilikuwa mmoja ya kupelekea hiyo Maumau tumbaku. Na hiyo tumbaku inafishwa ndani ya nguo yako. Kwa sasa wanaitaka serikali kuwatambua na kuwakwamua kwenye kifungo cha umaskini wanachokitumikia, kwani wengi wao huenda wakatokomea bila kujulikana. Dena Rose, K24.